asinge nifikiria kwamba ningekuwa mwepesi kumshiriki na kuja naye huko. Mimi nafikiria niko confiance kwenye mimi nazungumza, lakini Mungu ni mkubwa. Unapotokea mambo kama haya yanasababisha watu ndugu wao kuumia zaidi. Familia ambayo ilikuwa hapa, sio tu tupite hapa tuhakikishe kama sisi watu wa familia, hapana, lazima ule mshikamano wa kifamilia uendelee zaidi na zaidi, ili wale watoto ambao tuko tunazaa na wale ambao watazaliwa na watoto wetu waendelee kuchunga mapendo, mapenzi na umoja ndani ya familia. Na hii ndio itafanya tunakuwa na familia ambazo zinadumu katika mapenzi na kuombeana maombi mazuri. Ukipata moja, ujue kama ninakuna mimi na nina ndugu yangu ambaye naye pia anapata faida. Hayo ndio maisha ambayo tunataka kufanya. Jambo la pili, kwa kumalizia, maana tuko mrefu sana, mara nyingi vilio hapa kwetu Uvira huwa tunapata fununu vinakuwa vinapelekwa katika masuala ya kisiasa. Naomba tu hapa sana tusichukue vilio kama vile nafasi ya kuzungumzia masuala ya politiki. Mambo ya politiki tumeyatafutia maespasi ya politiki, lakini kwenye vilio tuzungumzie habari ya kukumbushana kifo. Kilioni tuzungumziane habari ya kukumbusha kifo, jinsi tunaweza kuhamasisha na vijana wetu ambao labda wako maporini watoke, wezi waache. Tunashukuru polisi endelee kufanya kazi, arei ifanye kazi sawa, lakini iwe ndio espasi ya kuzungumzia masuala ya kisiasa. Tafadhalini sana, tutafute maespasi apropie kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kisiasa. Hapa ni machungu, kulia, kusikitika, kukumbuka kufa. Tutaenda kuzika, tunarudi, tusisahau kama kuna kifo kiko pamoja na sisi. Honorable Mbabaru, Mwenyezi Mungu amuie radhi, ambaye ametuacha ni mmoja katika wachaguliwa wa territoire na vile yetu ya Uvira. Amefariki. Ni kweli nimekuja Uvira ama tumekuja Uvira, tunasikia maneno mengi yanazungumzwa. Ni kawaida mtu anapokuwa watu wanasema mengi. Lakini Honorable Mbabaru ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa watu wa karibu yetu kapelekwa na ugonjwa wa COVID-19, corona virus. Na wakumbusheni wenye kunisikiliza kwamba huu ugonjwa ni kweli upo. Kama wewe unabisha, subiri siku utaenda kwa hospitali kuangalia mtu mwenye anagonjwa ugonjwa wa corona, kumbe unasema kweli. Hiyo nakufikisha kama COVID-19, ugonjwa wa corona virus upo, ila hapa ndani hakuna, ndio hapa ndani hakuna. Mungu ameshatulinda hapa kwa salama, lakini tuwe makini, tuendelee kuvaa kashne, tusiache hii, tusiache sawa, tusiache hii. Tunavaa barakoa kwa sababu hii inatuepusha na kuambukizana magonjwa ya COVID, na tunawe maji kila wakati na sabuni, na tutafute jeli kwa ajili ya kupaka kwenye mikono ili tusiambukizane ugonjwa. Ni ugonjwa mbaya sana, na ukijisikia kwamba mtu mmoja mwenye COVID hapa kwenye tupo hapa anaweza akaambukiza watu watatu, watatu wanaweza kuambukiza kumi, kumi kaambukiza makumi tatu, na tukaanza kuchukua vifo mpaka unaweza kukamata mchawi wenye COVID. Ipo, ni baada ya mekuja miongoni mwetu, hatujui imetoka wapi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo. Kwa kumalizia, tunatoa tena mkono wa pole kwa familia yote ambayo imekumbwa na Musa. Pole nyingi sana kwa familia ya AFDC ambaye ndiye chama cha Excellence pamoja na Honorable Rais ambaye yuko mbele yangu na ndiye chama chetu. Na tunatoa pia mkono wa pole kwa familia yote ambayo inapatikana hapa Uvira, kwa watu wa mbali na wa karibu. Na Mwenyezi Mungu akupeni moyo wa ujasiri na moyo wa mapenzi baada ya kifo cha mama yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wababa na wamama, mabibi na mabwana, kwa jina la Yesu Kristo ninawasalimu nyote. Neno langu kwa msiba huu ni kwa kitabu cha Ezekieli 24 mstari wa 19. Atasoma tena, lakini nitawaambia maneno. Siku moja nabii Ezekieli alikuwa amekaa
na Bwana Mungu akamtumia maneno haya, akamwambia, mwana wa mtu, sikiliza, yule ambaye umpendaye sana nitamuondoa, na nitakapomuondoa na kuomba usilie, wala machozi yako yasikuruzike, utalia kimoyomoyo. Ninataka kusema na familia ya Watumba, nataka kusema na Excellence na mama Mpiano, pia mama Mkwe na mamko wangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa mama Kalawana. Sisi binadamu tunakuja na tunatoweka, huku liwanaleta jua naitwa jua, nafikiri ni hivyo. Jua larutwa kulitakera wafu. Unapozaliwa ujue kwamba umeisha kufa. Haizuru sasa miaka utafanya, lakini weka katika akili zako, weka kwenye fahamu zako ya kwamba ipo siku moja utazikwa, utajiliwa, na marafiki watakuzunguka, na baadaye watakuacha, na baadaye watarudi wenyewe nyumbani, na wao watakuacha sehemu moja. Kwa hiyo Excellence, kwa maneno haya, ndugu amesema haujawahi kuona Excellence analia. Unajua kilichosababisha aliye ni kitofu, kwa sababu alikuwa anaunganishwa na mama. Unapozaliwa, wa kwanza kukuambia unyamaze duniani ni mama, anayekuambia acha kelele, chukua takatifu hapa ni mama. Baba atakuja kujua baadaye kwamba umeshazaliwa kutoka Rwanda, kutoka kijiji mtini, na mama alimaliza kujifungua. Na ndio maana uhusiano wa baba wa mama na mtoto ni mkubwa sana kuliko wa baba na mtoto. Nafikiri hivyo wa mama. Na ndio maana inakuwa vigumu kusimama mbele ya hii picha na mama analala kwenye jeneza kama hili, alafu machozi yasiweze kukurejesha. Hata ungekuwa rahisi, utachuruzika machozi. Tunapoomba Mungu akupe faraja, Mungu awapeni faraja mama, watoto wa marehemu, Mungu awape faraja. Hakuna kitu kinaweza kugomboa mama, kinaweza kuwa sehemu na nafasi ya mama. Hamna, hata mahubiri hayatosha, hata chochote hakitosha, lakini faraja ni Bwana Yesu Kristo. Ninataka kusema na raia wa Uvira, COVID-19, corona iko Uvira. Ninasema kama meya wa jiji, kama na barabara wa jiji, uta nani ukua nani mwenyeku. Hivi sasa tuna watu 25, makumi kabisa na tano ambao wanatatilia afya zao, ambao wamekwisha kutestiwa, ambao wamekwisha kupimwa COVID. Hata mimi mwenyewe nilipofikia homa kubwa, nilienda hospitali Kagoni, nikaenda kwa pale, nikaona hawapati mgonjwa, nikaenda kwa madaktari, nasema nipimeni korona. Wanakuambia ya kwamba korona ina dawa rahisi sana, lakini tunapodharau ile dawa, ambayo ni dawa gani? Kujikinga na barakoa, nakaa tukiwa mita moja Malaria.
Mungu wa wetu wa kutuwa mbina.